I'm Jumbo, naitwa Lich Mikael, mimi ni msanii kutoka Ethiopia. Aina ya muziki ninaofanya ni hip hop. Baadhi ya vibao nilivyotoa ni Satanao, Shururu. Hivi ndivyo vibao vinavyojulikana na wengi. Kwa jina tunaitwa Yamoto Bendi, kutoka Tanzania. Tunafanya muziki wa Bolingo Flavor, ambao muziki wetu ni wa aina ya vionjo tofauti tofauti. Tumekuwa famous, tumejulikana kupitia nyimbo inaitwa Yamoto. Ndio nyimbo yetu ya kwanza kabisa kuifanya, ile tutambulisha sisi tukajulikana wakina nani. Mpaka imetufikisha hapa tulipo kwa sababu ya hiyo nyimbo Yamoto. Kabla hatuja kwenda kwenye mziki, acha tufahamu kidogo kuhusu ya Yamoto Band na Lee Michael kwa kuweka on the spot. Okay. Insta. Snapchat. Instagram. Instagram. Rhythm. Kuandika. Freestyle. All the way. Dab. Ethiopia Hagari. Gita. Ngoma. Tanzania. Dar es Salaam. Addis Ababa. Cheni. Eskista. Funky. Kibega. Sinabong. Eskista. Shocking. Kiruku. Hey, wana mambo vipi? Ni aje? Baridi. Makarafu. Mukide. Salam, tanaistali indeti nachu. Yamoto ben. Yamoto. Yamoto. I'm a hip hop artist. What do you mean of Takupere Poeta? Difficult to it. Nitaku. Oh, no. I'm kidding.